with impunity, with ferociousness. But when you see the oil and the wine, don't touch it. Don't touch it. Don't touch it. When the black horse is released, the rider of the horse is coming ferociously. But a voice, you know, when the four apocalyptic horses are being released, this is one of the key moments. When now you hear sasa unasikia, a voice from among the four living creatures. Sauti kutoka kwa miongoni wa viumbe wanne wenye uhai. Finally you hear the voice of God the Father. Hatimaye unasikia sauti ya Mungu Baba. That hey, kwamba hey, make sure, hakikisha, that a quart of wheat, ya kwamba robo ya ngano, a quart of wheat, kibaba, kibaba changano, goes for a day's wages. Inatoshana na ujira wa siku moja. If you look at the Hebrew definition, ukiangalia maelezeo ya Kiebrania, of a quart of wheat, ya kibaba changano, that was wheat, hiyo ilikuwa ni ngano, just enough for one person, ambayo ilitoshea tu mtu mmoja pekee, for one day, kwa siku moja. And yet when you go to work, na ili hali wakati unaenda kufanya kazi, you always go to bring food to feed the whole family, kila wakati unaenda kuleta chakula cha kulisha jamii yote. But now he's saying, lakini sasa anasema, that when the black horseman is released, ya kwamba yule mpanda farasi mweusi anapoachiliwa, you will be able for one day's salary, utawezeshewa kwa mshahara wa siku moja, just to have enough wheat for yourself, kukua tu na ngano ya kukutosha wewe pekee. Which means, kumaanisha, that was the translation of when the Lord said, hiyo ndio ilikuwa tafsiri ya kile ambacho Bwana alisema, when he said there will be famines, aliposema kwamba kutakuwa na njaa, that is famine, hiyo ni njaa. People go to work, watu huenda kufanya kazi, that they may bring bread back to the table, ya kwamba wakarudishe mkate ama chakula mezani mwao, that they may bring bread to the table at home, ya kwamba wakarudishe chakula mezani mwao nyumbani. Look at the rate of unemployment in Europe right now. Tazama ile kiasi cha kutoajiriwa kazi kule Europa sasa hivi. Today they were announcing that Spain has hit 20% unemployed. Leo walikuwa kitangaza kwamba Spain imegonga asilimia 20 ya kutoajiriwa kazi. Greece. You talk about Portugal. Ukinena kuhusu Portugal. England, the United States. England, pia umoja Marekani. Millions of people have lost their jobs. Mamilioni ya watu wamepoteza kazi za ajira yao. And he said, na anasema, a quart of wheat for a day's wages. Kibaba changano kwa ajili ya mjira wa siku. That means there will be scarcity, some famine. Hiyo inamaanisha kutakuwa na upungufu njaa. And three quarts of barley. Na vibaba vitatu vya shayiri. For a day's wages. Kwa ujira wa siku moja. Barley is of lesser value, lesser nutritional value than wheat. Shayiri ina kiwango cha chini cha lishe kuliko ngano. That's why three quarts for a day's wage. Ndio sababu vibaba vyake vitatu ndio ujira wa siku moja. Everything I'm saying for a purpose. Kila kitu ninachosema, ninasema kwa kusudi. That you may catch this. Ya kwamba upate kushika haya. They used to mix the poor families. Walikuwa wanachanganya zile jamii ambazo ni za umaskini. I grew up in a very poor arrangement. Mimi nalikuzwa katika hali ya umasikini, where we used to have sorghum
ambapo tulikuwa na mtama. And they just grind it there, almost split it 8 times. Alafu wanaisaga tu pale yapata kwa mara nane. There was no cassava to add there. Hakukuwa na muhogo wa kuongezea ndani. And many times when you get some little one cowboy, it was a small tin cowboy of mahindi. Na wakati mwingine ambao ukibahatika kupata cowboy ndogo hivi ya mahindi, they mix with it and they grind it. Wanaichanganya pamoja kisha wanasaga. And then when you are eating, it looks a little whitish, but it's still sorghum. La wakati ambapo unakula inakaa kidogo kidogo hivi nyeupe nyeupe, lakini bado ni mtama. You have to imagine that you are eating maize flour. Inabidi uwazie kwamba unakula ugali. So at the same time, kwa hivyo kwa wakati ule ule, the wheat and the barley, ngano na shayiri, they took wheat and mixed with more barley. Walikuwa kichukua ngano na kuchanganya na shayiri nyingi zaidi. But listen to the key. Lakini sikiliza ufunguo. Listen to the key now. Sikiza umuhimu sasa. Then he says, kisha nasema, hey, I see you going. Ninakuona ukienda. With impunity. Ukiwa na uzito. With ferociousness. Ukiwa na fujo. But when you see the oil. Lakini ukiona mafuta. And the wine. Na divai. Don't touch it. Usiguze. That is where I want to talk about. Hapa ndipo nitakapo kunena kuhusu. That is where the key is for the church. Hapa ndipo ufungua ulipo kwa kanisa. At this last hour. Katika saa hii ya mwisho. What did the Lord mean? Je, Bwana alimaanisha yapi? Why is he sending the rider of the black horse? Ni kwa nini anamtuma mpanda farasi au farasi mweusi? To go and destroy the economies. Aenda karibu uchumi. And remove bread from the table. Na aondoe mkate kwenye meza. And then he's saying on the other hand. Alafu kwa mkono huu mwingine anasema, Hey! But when you meet the oil and the wine. Lakini ukikutana na mafuta na divai. Don't touch it. Usiguze. Listen very, very carefully from this moment on. Sikiliza kwa makinifu zaidi sasa tangia wakati huu kuendelea. I was privileged to have lived in Israel for 7 years. Nilitunukiwa kuishi Israeli kipindi cha miaka 7. And now I understand why. Na sasa ninaelewa ni kwa nini. The poor families. Zile jamii zilizokuwa masikini. In fact, the government has to subsidize the bread. Hata hivyo, inabidi serikali iwapatie chakula kidogo. Subsidize the price of bread to make it low. Iwapunguzie bei ya mkate irudi chini kidogo. Because that is the common meal among the poor. Kwa sababu hicho ndicho chakula cha kawaida sana kwa watu maskini. The bread is called pita. Mkate huo unaitwa pita. They make it round. Wanaifanya inakuwa katika mduara. So it is like a pocket. Kwa hivyo inakuwa hivi kama pocket. And kama mfuko nani? Kama mfuko. Yes. So and you can at times they cut the upper part like this. Wakati mwingine wanakata sehemu ya juu jinsi hii. And they put in meat, whatever vegetable, whatever you want, so you eat it like a pocket. Alafu, it's called falafel or shawarma. Wanaweka ndani labda ni mboga ama nyama, unaikula jinsi unavyopenda, inaitwa falafel ama shawarma. Ama shawarma, depending on what you put in. Kulingana na kile ulichoweka ndani. But the basic ancient Jewish way, the first century Jewish way of eating that bread. Lakini ile njia ya karne ya kwanza ya Kiyahudi ya kukula huo mkate is to warm it and use it for eating whatever you are eating. You break it, you eat. Ni kuiweka iwe moto ili uimege utumie kukula kile ambacho naikula nayo. That was the common meal among the average, the poor. Hiyo ndio ilikuwa chakula cha kawaida miongoni mwa watu wa kawaida walio maskini. But among the wealthy. Lakini miongoni mwa waliokuwa matajiri. The affluent. Wale ambao walikuwa na cheo. At the meal. Kwenye meza. There had always to be a special wine. Kila wakati ilikuwa wawe na divai specially. Special wine. Divai specially. And then olive oil. Alafu mafuta ya mzeituni. It was a special olive oil. Ilikuwa mafuta ya mzeituni specially. That it until now actually it is. Ambayo ni specially paka sasa. It is a special olive oil. Ni mafuta ya specially ya mzeituni. That is prepared in a special way geared towards quality. Ambayo inaandaliwa katika njia maalum ya kispecially ili wapate kiwango cha juu. And they eat cheese. Na wanakula siagi. So they take the cheese. Kwa hivyo wanachukua hiyo siagi. And they dip
them into olive oil for some days. Alafu wanaitumbukiza ndani ya mafuta haya mizeituni kwa siku kadhaa. Make sure you catch this. Hakikisha unashika hii. When I'll give you the revelation, you'll understand. Wakati nitapatieni ufunuo utaelewa. They take the cheese and put into the olive oil. Wanachukua ile siagi wanaitumbukiza kwenye mafuta ya mzeituni. And the cheese begins to suck the oil. Alafu ile siagi inaanza kuyanyonya yale mafuta. Until it's fully drenched. Hadi wakati imejaa kabisa. And so when you are going to a meal, alafu wakati sasa unaenda mezani kula, in a wealthy home, katika nyumba ambayo ni ya matajiri, in a home that has plenty, katika boma lililo na wingi, they brought the wine, walileta hiyo divai, and a special container containing the cheese. Alafu na chombo maalum kikiwa na hiyo siagi, that is in the olive oil, ambayo imetumbukizwa kwenye mafuta ya mzeituni. So they dip the spoon and they scoop the cheese, the chunks of cheese, put on your plate. Kwa hivyo wanaingiza ndani kijiko, wanachukua ile siagi, wanakuwekea kwa sahani yako vipande vya siagi. But when they put the big chunk of cheese, lakini wakati wanaweka ile vipande vikubwa vya siagi, it brings with it a lot of olive oil, so it wets the plate. The oil wets the place, but the cheese is there. Inakuja pamoja nayo mafuta mengi ya mzeituni. Kwa hivyo inafanya ile sahani inakuwa na unyevunyevu wa mafuta hayo. Hiyo siagi inakuja na mafuta ya zaituni. Hiyo siagi inakuja na mafuta ya zaituni. Alafu mafuta ya zaituni inamwagika juu ya sahani sana na siagi inasimama hapo. Alafu yale mafuta ya zaituni inamwagika sana kwa sahani na ile siagi inabakia hapo. And they take the bread, na wanauchukua ule mkate, the pita bread, ule mkate wa pita, they warm it, wanaichemsha, and cover it in a bread cloth. Alafu wanaifunika kwa kile kitambaa cha mkate, and they put it on a bread basket on the table. Alafu wanaiweka katika kikapu cha mkate kwenye meza. If you will catch this, ukishika hii, and then when they are eating, they open the cloth, take it hot, and take the hot bread. Alafu wakati ule wanakula, wanafungua kile kitambaa cha mkate, wanaumega mkate ule ukiwa moto. And then they use it to touch the cheese. Alafu wanaitumia kuimega siagi. When they touch the cheese and pull it, it also sucks in the oil. Wakati ule wanaguza ile siagi na kuvuta kidogo, pia nayo inanyonya hayo mafuta ya mzeituni. And then they drink the wine. Alafu wanakunywa na divai. And any other food was at the side here. Na chakula kingine chochote kile kilikuwa hapa kando. So when the Lord spoke about, when you see the oil and the wine, kwa hivyo Bwana aliponena kuhusu ukiona mafuta na divai, the first thing, kitu cha kwanza, that the Lord implied is this, ambacho Bwana alimaanisha ni hiki, that during the time of the dispensation of the black horse, ya kwamba kwa wakati ule wa majira ya farasi huyu mweusi, there will be two types of places, kutakuwa na baraka ya aina mbili, two types of places, kutakuwa na aina mbili ya pahali. The first type of place, aina ya kwanza ya mahali, will be where there will be physical food shortage. Itakuwa mahali ambapo kutakuwa na uhaba wa chakula cha kiasili. Areas of the earth, nations that would have famine. Sehemu za dunia, mataifa ambayo itakuwa na njaa. But the oil and the wine, lakini mafuta na divai, always represented affluence. Kila wakati iliashiria utajiri. It represented plenty. Iliashiria wingi. So he meant that there will be other places with plenty. Kwa hivyo alimaanisha kutakuwa na sehemu zingine zilizo na wingi. And that's why in the Olivet prophecy, na ndio sababu katika ule unabii wa Olivet, that we are now translating here in Revelation 6, ambao sasa tunautafsiri hapa katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 6, the Lord said, Bwana alisema, there will be famines, kutakuwa na njaa, and earthquakes, na matetemeko ya ardhi, in various places, mahali mbali mbali, not everywhere, sio kila mahali. That is the first step. Everybody is with me. Hiyo ni hatua ya kwanza. Everybody make sure you are with me in that up to here. Kila mtu hakikisha uko pamoja nami mpaka hapo. And then after that, alafu baada ya hapo, now we have seen, sasa tumeona, that the oil and the wine represents plenty.
ya kwamba divai na mafuta inaashiria wingi. We see famine in many nations today in the world. Tunaona njaa katika mataifa mengi katika ulimwengu leo hii. You see people scrambling for food in Haiti. Waona watu waking'ang'ania chakula kule Haiti. In Afghanistan. Kule Afghanistan. In Somali. Kule Somali. In Kenya they were eating even rats. Hapa Kenya walikuwa kikula hata panya. In where many nations. Mahali pengi mataifa mengi. And yet other nations have plenty. Na ili hali mataifa mengine yanayo wingi. That is first step. Hiyo ni hatua ya kwanza. And you can see that the global economic crisis. Na unaweza kuona shida kiutata kiuchumi wa kidunia. Has complicated the global famine. Imefanya njaa hii ya kidunia kukua tata na nzito zaidi. Until the United Nations. Hadi Umoja wa Marekani. Food and Agriculture Organization. Na pia ile chama cha chakula na ukulima. They said they expect a record 1 billion to be hungry. Wanasema wanatarajia idadi ya rekodi ya watu bilioni moja kuadhiriwa na baa la njaa. Let us move to the next level. Hebu tuende kwa kiwango kingine. What did the Lord mean in the spirit? Je, Bwana alimaanisha yapi katika roho? That is most critical for you now. Sasa hii ni ya muhimu, ni nyeti kwenu sasa. As the Church of Christ in Nairobi. Kama kanisa la Kristo hapa Nairobi. In other words, the Lord was saying. Kwa maneno mengine Bwana alikuwa akisema. That in the spirit. Ya kwamba katika nyanja ya kiroho. There will be areas of perpetual starvation. Kutakuwa na sehemu za kukua na njaa mfululizo. And there will be other areas of perpetual plenty in the spirit. Na kutakuwa na sehemu zingine za kukua na wingi wa mfululizo katika roho. In other words, kwa maneno mengine, there will be areas where there will be drought. Kutakuwa na sehemu ambazo kutakuwa na kiangazi. In the church, katika kanisa, and there will be areas where it will be raining in the church. Na kutakuwa na sehemu ambazo kutakuwa kukinyesha kanisani. In other words, kwa maneno mengine, there will be areas that will experience the strongest lack of the word of God. Kutakuwa na sehemu ambazo watapitia kupungukiwa ama kukosa. You're not translating right. There will be areas that will be extreme lack of the word of God. Kutakuwa na sehemu ambazo watakosa kabisa kabisa neno la Mungu. But there will be areas where the word will be in plenty. Lakini kutakuwa na sehemu ambazo neno la Mungu litakuwa kwa wingi. In other words, kwa maneno mengine, there will be areas of revival in the church. Kutakuwa na sehemu za uvivio katika kanisa. And there will be areas that are in drought. Na kuna sehemu ambazo ziko katika kiangazi. What does the Lord mean when he says oil and wine? Je, Bwana anamaanisha yapi wakati anasema divai na mafuta? Oil represents the flow of the anointing of the Holy Spirit. Mafuta inaashiria utiririko wa upako wa Roho Mtakatifu. Again, I repeat. Tena narudia. Every time the Lord says oil. Kila wakati ambapo Bwana anasema mafuta. He is talking about the flow of the anointing of the Holy Spirit. Ananena kuhusu utiririko wa upako wa Roho Mtakatifu. That would come into the church. Ambao ungekujia kanisa. Listen to this somebody. Sikiza haya mtu. That means. Hiyo inamaanisha. He was saying that during the time before he comes. Alikuwa akisema ya kwamba kwa wakati ule kabla ya kukuja kwake. There is going to be a flow of the anointing of the Holy Spirit. Kunaenda kukua na utiririko wa upako wa Roho Mtakatifu. That is going to visit the church. Ambao utalitembelea kanisa. But if you are not careful. Lakini kama utamakinika. You might find yourself in the areas where there will be no anointing. Utajipata katika sehemu ambazo hakuna upako. I want you to read with me the book of Amos chapter 8. Nataka usome pamoja nami kitabu cha Amosi mlango wa 8. This word is so important. Hili neno ni la maana sana. You cannot make an error. Hawezi fanya kosa. The Lord made me learn Spanish very quickly. Bwana alinisababisha nijifunze Uspaniola kwa haraka sana. That I may be sure it is being translated right. Ya kwamba niwe na hakika inatafsiriwa inavyopasa. And it's amazing because when you hear me preaching and they're translating in Spanish. Na inashangaza maana ukinisikia nikihubiri na inatafsiriwa katika lugha ya Uspaniola. You hear me correcting him and giving him the words to use.
utasikia mimi nikimkosoa na nikimpatia maneno ya kutumia. We cannot take this translation for granted. Hatuwezi kuchukua tafsiri hii kimzaha. Amos chapter 8 verses 11 and 12. Amosi mlango ni wa 8 mstari wa 11 kisha 12. 11 verse 11 is sufficient. Mstari wa 11 watosha. He says, "The days are coming, declares the sovereign Lord." Angalia, siku zinakuja asema Bwana Mungu. "When I will send a famine through the land." Ambazo nitaleta njaa katika inchi. "Not a famine of food." Si njaa ya kukosa chakula. "Or a thirst for water." Wala kiu ya kukosa maji. "But a famine of hearing the words of the Lord." Bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Mungu. Now we are here in Kenya. Sasa tuko hapa Kenya. The leading physicians of the nation. Matabibu wanaongoza wa taifa. The leading doctors in the land. Madaktari wanaongoza katika inchi. Dr. Toromo Koche. Daktari Toromo Koche. One of the senior assistant directors of medical services. Mmoja wapo wa huduma za afya ambaye ni naibu mkurugenzi anayeongoza huko. And is in charge of HIV AIDS control program in a whole province. Naye anasimamia ile ratiba ya kukimu na kumudu virusi vya ukimwi na magonjwa ya zinaa katika mkoa mzima. Another very senior assistant director of medical services is here. Pia mwingine ambaye ni naibu wa mkurugenzi mkuu katika usimamizi wa madaktari hapa. Dr. Catherine Wangoi. Daktari Catherine Wangoi. And one of the leading 31 years in practice, leading pediatricians in the land. Na yeye ni moja wapo wa daktari wa watoto anaongoza miaka 31 katika taaluma hiyo. Why are they here? Ni kwa nini wako hapa? Because when the anointing of that oil began to flow in this land. Kwa sababu wakati ule upako wa hayo mafuta ulianza kutiririka katika hii inchi. And there is nowhere in the medical journals. Na hakuna mahali popote katika vitabu vya matibabu. Where they say that today you can be positive, tomorrow you are negative. Ambapo wanasema leo unaweza kupatikana una virusi na kesho hauna virusi vya ukimwi. Once you're positive, you always be positive HIV. Ukiisha patikana na virusi siku zote utapatikana tu uko na virusi mpaka mwisho. And when their patients were healed. Na wakati wagonjwa wao walipoponywa. They are now sitting here. Sasa wameketi hapa. As a testimony. Kama ushuhuda. That oil has begun to flow in the church. That oil is the latter anointing that the Lord promised the church. We have seen creepers walking. What is happening at the store where you keep the wheelchairs and the crutches? He says imejaa, lazima tujenge store nyingine. Anasema imejaa, lazima tujenge store nyingine. The wheelchairs and crutches are full. He said we need to build another store. Mikongojo na viti vya mremavu vya magurudumu vimejaa, tunahitaji kujenga gala lingine. That is attestation. Hiyo ni pale kwenye stesheni. That is a testimony. Huo ni ushuhuda. That is a testament. Huo ni ushuhuda. To the fact that that oil has begun to flow into the church. Kwa jambo kwamba hayo mafuta yameanza kutiririka kwa kanisa. But listen to something more important. Lakini sikiza kitu cha muhimu zaidi. That millions are receiving Jesus of Nazareth. Na kwamba mamilioni wanapokea Yesu wa Nazareti. And so the Lord said. Na kwa hivyo Bwana akasema. There will be areas. Kutakuwa na sehemu. Where there will be the flow of the anointing of the Holy Spirit. Ambapo kutakuwa na utiririko wa Roho Mtakatifu. And the wine. Na mafuta divai. The new wine he talks about. Divai mpya anayonena kuihusu. In the book of Revelation chapter 6. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 6. That is the strength. Hiyo ndiyo nguvu. Of that anointing. Ya huo upako. Are we together up to here? Je, tuko pamoja mpaka hapo? Because when I finish, I will wash my hands. Maana nikishamaliza nitaosha mikono yangu. Listen very carefully. Sikiza kwa makini zaidi. He releases the rider of the black horse. Anamwachilia aliyempanda farasi mweusi. Then he tells him. Kisha anamwambia. That go and destroy the economies. Ya kwamba enda ukauribu uchumi wote. And in the spiritual realm. Na katika nyanja ya kiroho. Go and make the word of God scarce. Enda sababisha neno la Bwana likuwe haba. But hey, lakini hey, when you see the oil and the wine, ukiona mafuta
Why? Kwa nini? Listen very carefully. Sikiza umakinifu zaidi. First, I want to describe you the state of the church. Kwanza kabisa napenda niwaelezeni hali ya kanisa. They are busy selling water from the Jordan River. Wanajishughulisha kuuza maji kutoka kwa mto wa Yordani. Look. Tazama. This is the offer for today. Hii ndiyo bakshishi ya leo. It's water from the Jordan. Haya ni maji kutoka mto Yordani. Even the Jordan soil is still here. Hata ule mchanga wa Yordani ungali ndani. Look. It's really true from Jordan. Tazama, hakika ni kweli kutoka mto Yordani. It is $35, please. Ni dola 35 tafadhali. And the stocks are running out. Call now. Na unajua karibu inaisha, piga simu sasa. Please call quickly. Tafadhali piga simu haraka. And then the others, alafu wengine, they say, wanasema, I want to sell you the 7 wisdom keys to be wealthy. Nataka niwauzieni funguo 7 za hekima ili uwe na mali. The others, wengine, send, call now. Piga simu sasa. The anointing is in the studio. Upako uko hapa kwenye studio. Those who call now with 550 pounds. Wale ambao wanapiga simu sasa wakiwa na paundi 550. You are going to be blessed. Munaenda kubarikiwa. You will get a breakthrough whether it's your daughter or your son or your job or your visa or your marriage. Utapata upenyezi wako. Iwe ni binti wako au mwanao au ni visa au ni kazi yako. The one part of the church. Sehemu moja ya kanisa. The one part of the church. Sehemu hiyo moja ya kanisa. Is busy selling the blood of Jesus. Inajishughulisha sana kuuza damu ya Yesu. And people are running. Na watu wanakimbia. Women are running with checks. Wamama wanakimbia na hundi. They are writing the checks on the road. Wanaandika hizo hundi. On the aisle. Wanaandika hundi hapo kwenye mapito. To give. Kupeana. And another part of the church. Na sehemu ile nyingine ya kanisa. The Lord is saying. Bwana anasema. Prepare the way. Andaeni njia. The Messiah is coming. Masihi yuaja. On one part of the church. Kwa sehemu moja ya kanisa. The cripples are walking. Viwete wanatembea. Without paying dururu. Bila kulipa hata dururu. On one part of the church. Kwa sehemu moja ya kanisa. Millions are receiving Jesus. Milioni wanampokea Yesu. I remember the meeting in Kisumu. Na ukumbuka ule mkutano uliofanyika Kisumu. More than 3 million people. Zaidi ya idadi ya watu milioni 3. Outside the stadium was a huge meeting. Nje ya uwanja ilikuwa mkutano mkubwa. And everybody lifted their hands and received the Lord. Na kila mtu akainua mikono yao juu akampokea Bwana. They received the Lord. Walimpokea Bwana. That is the purpose for which the Holy Spirit. Hiyo ndiyo lengo ambalo Roho Mtakatifu is sent to the church. Ametumwa kwa kanisa to reveal more and more of Christ Jesus. Kufunua zaidi na zaidi ya Yesu Kristo to mankind. Kwa wanadamu. That they may take him. Ya kwamba wamchukue as Lord and Savior. Awe Bwana na Mwokozi. Pastors. Wachungaji. In one part of the church. Katika sehemu moja ya kanisa. The false prophets are running around the coffins. Manabii wa uongo wanakimbia wakizunguka majeneza. One part of the church. Sehemu moja ya kanisa. And on the other side. Na upande ule mwingine. Everybody is preparing for the coming king. Kila mtu anajiandaa kwa ajili ya mfalme akujaye. That is why. Ndio sababu. I was very sad for Nairobi. Nilikuwa nimehuzunikia sana Nairobi. I am just talking about. Ninanena tu kuhusu. The 4 apocalyptic horsemen. Wapanda farasi wa 4 wa nyakati za mwisho wa kiunabii. Nairobi. Nairobi. I have not even started talking about the vision of the wedding rings. Hata sijaanza kuongea kuhusu maono ya pete za harusi. I have not even started talking about the vision of the clock of God. Hata sijaanza kunena kuhusu maono kuhusu saa ya Bwana. The vision of the 3rd of May. Maono ya tarehe 3 ya mwezi wa Mei. When heaven opened. Wakati mbingu ilipo
ikafunguka. And it was very dark here. Ilikuwa ni giza sana hapa. And when heaven opened, the glory came out. Na wakati mbingu ilipofunguka utukufu katoka nje. And then he lowered the golden clock. Alafu akashusha saa ya dhahabu. The clock that is 11:59 p.m. Saa inayoonyesha ni saa 5 na dakika 59 za usiku. 1 minute to midnight. Dakika moja kufika saa 6 ya usiku. Less 1 minute to midnight. Imepungukia dakika moja kufika saa 6 ya usiku. That is where we are as a church. Hapo ndipo tulipo kama kanisa. I have not yet shared about the rapture of the dead, the vision. Bado sijashiriki kuhusu maono ya kufufuliwa kwa wafu. I have not shared about the vision when he lifted me up and showed me the temple of God in heaven. Bado sijashiriki kuhusu yale maono aliponiinua juu na kunionyesha hekalu la Bwana juu mbinguni. I was very sad for Nairobi. Nilihuzunika sana kwa ajili ya Nairobi. I am always living from here to the other nations. Kila wakati mimi naondoka nikienda kwa mataifa yale mengine. Giving them this gospel. Nikiwapatia hii injili. Of the kingdom of God. Lakini ufalme wa Mungu. And the way every country is crying. Na jinsi vile kile inchi inalilia. Belgium, England, we have seen Korea, we have seen Honduras, Ecuador, Venezuela, Argentina, everybody. Belgium, India, tumeona Korea, Ecuador, wote tumewaona. And I asked, na kuuliza, how about Nairobi? Na je, Nairobi nayo ni vipi? You turn on their Christian television. Ukifungulia runinga zao za Kikristo. And I say, oh, poor Nairobi. Kasema, oh, maskini Nairobi. They still don't know. Bado hawajajua. This late in the day. Hii saa iliyoenda sana katika mchana. They're still being conned. Bado wanalagaiwa. If you bring $100,000 shillings here, I will shake your hand and I will anoint you with oil. Ukileta dola 1,100 hapa, nitakusalimia mkononi kisha nitakupaka mafuta. You are buying anointing. Unanunua upako. Nairobi. Nairobi. Is it true that you are buying the Holy Spirit? Je, ni ukweli kwamba mnamnunua Roho Mtakatifu? At a market price. Kwa bei ya sokoni. Where is the wisdom of God? Iwapi hekima ya Mungu? How come you can't know that is abominable? Yawezekanaje hamwezi kutambua kwamba hiyo ni chukizo? The moment of truth has arrived. Wakati wa kweli umefika. Never ever again. Hakuna tena tena. Will you buy the Holy Spirit? Mtamnunua Roho Mtakatifu. He was given for free. Alipeanwa bure kabisa. Listen, precious people. Sikilizeni watu wa dhamani. In the book of Haggai chapter 2. Katika kitabu cha Haggai mlango ni wa pili. Verses 6 to verse 10. Mstari wa 6 hadi wa 10. Haggai chapter 2. Haggai mlango wa pili. I don't have time for this. Sina wakati kwa hayo. Haggai chapter 2. Haggai mlango wa pili. Verses 6 to 10. Mstari wa 6 hadi wa 10. He says. Inasema. This is what the Lord Almighty says. Hili ndilo asemalo Bwana Mwenyezi. In a little while, I'll once more shake the heavens and the earth. Baada ya muda kidogo kwa mara nyingine nitazitingisha mbingu na inchi. The sea and the dry land. Bahari na inchi kavu. I'll shake all nations. Nitatikisa mataifa yote. And the desired of all nations will come. Nacho kile kinachotamaniwa na mataifa yote kitakuja. We all know that nation that is the apple of God's eye. Na tunajua hilo taifa sote kwa Israel. Tunajua kwamba ndio mboni ya jicho la Mungu Israeli. And I will fill this house with glory. Nami nitaujaza utukufu katika nyumba hii. The silver is mine. Fedha ni mali yangu. And the gold is mine. Na dhahabu ni mali yangu. Declares the Lord Almighty. Asema Bwana Mungu mkuu mwenyezi. The glory of this present house. Utukufu wa nyumba hii ya sasa. Will be greater than the glory of the former house. Utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa ile nyumba ya mwanzoni. Says the Lord Almighty. Asema Bwana Mungu mkuu mwenyezi. And in this place I will grant my peace. Na mahali hapa nitawapa amani. When the Holy Spirit was saying this. Wakati Roho Mtakatifu alikuwa akisema haya. He was foretelling. Alikuwa akitabiria. What was coming to befall the church. Kile kilichokuwa kinakuja kulingilia kanisa. Listen very carefully. Sikize kwa umakinifu. When the elders of Israel.
Wakati wazee wa Israeli, when they were seated somewhere together, wakati walikuwa meketi mahala fulani pamoja, and they were reminded, na wakakumbushwa, of the former glory, kuhusu utukufu wa kwanza, that used to visit Mount Moriah, ambao ulikuwa ukitembelea mlima wa Moriah, the temple of the Lord, hekalu la Bwana, and then they looked at what they had, alafu wakatazama kile walichokuwa nacho, they really wept, walilia sana, they really cried, waliombolea sana, because they found out, kwa sababu waligundua, that much as there was a big promise, ya kwamba kwa kadri ya vile kulikuwa na ahadi kubwa, that the latter glory would be bigger than the former, ya kwamba utukufu wa nyakati za mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza, but when they looked at the former, lakini walipotazama ile ya kwanza, and where they were, na pale walipokuwa, they had fallen so below the former, walikuwa wameanguka chini sana kuliko hata ile ya kwanza. The same thing in the church, vivyo hivyo na kanisa. I still remember the first church, bado ninalikumbuka kanisa la kwanza. I still remember Pentecost, bado ninakumbuka Pentecost. I still remember that visitation, bado nakumbuka ule mtembeleo. And it empowered the servants of God, na ilotia nguvu watumishi wa Mungu. And they preached Jesus of Nazareth crucified. Na wakamhubiri Yesu wa Nazareti akiwa amesulubishwa. They preached Jesus of Nazareth resurrected. Wakamhubiri Yesu wa Nazareti aliyefufuka. They were walking. Walikuwa wakitembea. Walking. Wakitembea. Walking towards Emmaus. Wakitembea kuelekea Emmaus. And the Lord Jesus, naye Bwana Yesu, he walked near them. Alitembea karibu na wao. And he heard them. Na akawasikia. He was hearing them. Alikuwa akiwasikia. They could not recognize him. Hawangemtambua. They were saying, walikuwa akisema, oh, that mighty one of Israel. Oh, yule mkuu wa Israel. We thought he was going to establish the kingdom. Tulikuwa tunafikiria anaenda kuimarisha ufalme. Did you see the way he was killed? Je, uliona vile alivyouawa? But he promised us. Lakini alituahidi. But he was mighty. Ya kwamba yeye ni mkuu. He resurrected the dead. Alifufua wafu. He healed the cripples. Aliponya viwete. The mute spoke. Mabubu waliongea. The deaf heard. Viziwi walisikia. The tumors disappeared. Uvimbe ulipotea. Paralytics walked. Mapooza walitembea. Diseases and evil spirits left. Hata roho chafu zilio. He heard. Alisikia. He heard them. Aliwasikia. Men of Galilee. Watu wa Galilaya. What are you talking about? Mnanena kuhusu nini? Who is this you're talking about? Je, huyo ni nani ambaye mnanena kumhusu? You mean, are you a guest in Jerusalem here? Unamaanisha wewe ndiye mgeni pekee Yerusalemu hapa? Wewe ni mgeni hapa? Wewe ni mgeni hapa? You mean you did not see what happened to Jesus of Nazareth? Unamaanisha hukuona kile kilichomtendekea Yesu wa Nazareti? That was a critical time. Hiyo ilikuwa wakati nyeti. Even on fear. Hata wa woga. There was so much fear. Kulikuwa na woga mwingi. Everybody did not want to identify with them. Kila mtu hakutaka kujitambulisha na wao. Some people went to upper room, closed the door. Watu wengine wakaenda chumba cha juu wakafunga mlango. They talked about Jesus of Nazareth crucified. Walinena kuhusu Yesu wa Nazareti aliyesulubishwa. Gold and silver have I not. Fedha na dhahabu sina mie. But the Jesus I have. Lakini Yesu niliye naye. I give you. Ninakupatia. Rise up and walk. Simama utembee. And they walked. Na walitembea. I remember the first anointing. Nakumbuka ule upako wa kwanza. They walked in holiness. Walienda katika utakatifu. They did not have the false apostles. Hawakukua na mitume wa uongo. Today everybody has a name tag. Leo hii kila mtu ana kibandiko cha jina. Apostle. Mutume. In fact, it is apostle prophet. It's kind of confusing to know which is which. Yani mutume nabii hata inachanganyisha kujua gani ni gani. Run with your money to the feet of the apostle. Kimbia na hizo pesa zako kwa miguu ya mtume. And there is sexual sin among the apostles. Na kuna dhambi ya ngono na zinaa katikati ya hao mitume. I should tell you what the Lord was showing me today.
Inabidi niwaambie kile ambacho Bwana alikuwa akinionyesha hivi leo. One of the top evangelists on the earth. Kuhusu mmoja wapo wa wainjilisti anayeongoza hapa duniani. It was bad. Ilikuwa mbaya. But he has always told me to warn him to repent. Lakini kila wakati yeye uniambia nimuonye atubu. I've sent a lot of messages by DHL to him. Nimetuma ujumbe mwingi sana kupitia DHL kwake. And I said, please stop misleading the church. Na nikasema tafadhali wacha kulipotosha kanisa. Prepare the church for the kingdom of God. Andaa kanisa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Stop this promise you are giving them for a wealth transfer. Komesha hii ahadi unayowapatia ya uhamisho wa mali. That some wealth is about to come from the world to the church and you can live comfortable. Ya kwamba kuna mali ambayo karibu itahamishwa kutoka kwa ulimwengu kulijia kanisa ili muishi kwa starehe. Stop misleading the children of God. Wacha kuwapotosha wana wa Mungu. And I've always faithfully sent it. Na kila wakati kwa uaminifu sana nimemtumia. Just as the Lord spoke in the dream. Jinsi tu ambavyo Bwana alivyonena katika ndoto. Today I was sharing with you, right? Leo nilikuwa nikishiriki nawe, sivyo? It is bad. Ni mbaya. Sexual sin has finished the church. Dhambi ya ngono na zinaa imemaliza kanisa. There are women running around the apostles. Kuna wanawake wanaokimbia kiozunguka hawa mitume. They sit in the front row with miniskirts. Wanaketi katika hii mstari ya mbele na miniskati. High shoes. Na viatu vya juu. And a lot of I don't want to go more into everything. Hata nisiingie kwa mengi katika kiundani. But you cannot touch them. Lakini huwezi kuwaguza. Because they are shelling money. Maana wanapeana pesa. The church cannot even rebuke sin anymore. Kanisa haliwezi kukemea dhambi tena. When the Holy Spirit comes to the church, wakati Roho Mtakatifu analijia kanisa, when that oil begins to flow in the church, wakati hayo mafuta yanaanza kutiririka kanisani, he will begin to reveal the Holy Jesus more and more to the church. Ataanza kumfunua Yesu Mtakatifu zaidi na zaidi kwa kanisa. He will reveal the holiness of Jesus to the church. Atafunua utakatifu wa Yesu kwa kanisa. Nothing else. Hakuna kitu kingine. He will tell the church. Ataliambia kanisa. Look, he is holy. Tazama, he is holy. Mtakatifu. So be holy. Mtakatifu, kwa hivyo iweni watakatifu. Hey! Hey! If you see the oil, ukiona mafuta, and the wine, na divai, don't touch it. Usiguze. Listen to this. Sikiza haya. When you become a Christian, wakati unapofanyika Mkristo, you receive the Lord. Unampokea Bwana. And then you receive the wisdom, the anointing of the Holy Spirit. Alafu unapokea hekima, upako wa Roho Mtakatifu. If I were to ask you Nairobi, kama ningaliwauliza enyi Nairobi, how many are anointed of the Holy Spirit? Wangapi wamepakwa na Roho Mtakatifu? Almost everybody will put up their hands. Labda kila mtu atainua juu mkono wake. Then I'll tell you, alafu nitakwambia, that no, you are liars. Ya kwamba la hasha, nyinyi ni waongo. Because when the Holy Spirit enters you, kwa sababu wakati Roho Mtakatifu anapokuingia, he has one responsibility. Ako na jukumu moja. To prepare the glorious bride of Christ. Kuandaa bi harusi wa utukufu wa Kristo. Because time is over. Maana wakati umekwisha. So what he does? Kwa hivyo kile anachofanya, he will kill the flesh. Ataua mwili. He will begin to take away the flesh. Ataanza kuondoa mwili. And build the spiritual church. Na kujenga kanisa la kiroho. Spiritual church, kanisa la kiroho, that he builds, ambaye anajenga, is a church, ni kanisa, that is moving, ambalo linasonga, closer and closer and closer to Jesus, karibu na karibu na karibu kwa Yesu, and nothing less, na hakuna kinachopungukia, but to have women around the pastor, lakini kuwa na wanawake karibu na mchungaji, to have pastors preaching money, ambao na mchungaji wanahubiri pesa, that is not the anointing of the Holy Spirit. Huo sio upako wa Roho Mtakatifu. The Bible says, Biblia inasema, the love of money, kupenda pesa, is the root of all evil in the church. Chanzo cha uovu wote kanisani. Time is over. Wakati umekwisha. Nairobi, Nairobi, you must make up your mind. Lazima
Fanya uamuzi. Which way you want to go? Ni njia gani mnataka kwenda? But today, lakini leo, I am a witness here. Mimi ni shuhuda hapa. I bear testimony. Ninao shuhuda. That the truth has been released to you. Ukweli umeachiliwa hapa. That you may prepare the way. Ya kwamba mkaandae njia. And turn away from Baal worship. Kugeuka kutoka kwa uabudu wa Baali. Worshipping Baal all the time, Baal. Kumwabudu Baali, Baali kila wakati, Baali, Baali, Baali. Professor. They worship Baal. Wanaabudu Baali. They bow down, they lie, they turn around, they kiss the feet. Wanampigia magoti, wanalala chini, wanageuka, wanabusu miguu. Isaiah 56. Isaiah 56. Verses 9 to 12. Mustari wa 9 hadi 12. Isaiah 56. Isaiah 56. 9 to 12. 9 hadi 12. Isaiah, let me find it. It is here. He says, Asema, come all you beasts of the field. Njoni enyi wanyama wote wa kondeni. Come and devour all you beasts of the forest. Njoni mule ninyi wanyama wote wa mwituni. Israel's watchmen are blind. Walinzi wa Israeli ni vipofu. They lack knowledge. Wote wamepungukiwa na maarifa. They are all mute dogs. Wote ni mbwa walio bubu. They cannot bark. Hawawezi kubweka. They lie around and dream. Hulala na kuota ndoto. They love to sleep. Hupenda kulala. They are dogs with mighty appetites. Ni umbwa wenye tamaa kubwa. They never have enough. Kamwe hawatosheki. They are shepherds who lack understanding. Wao ni wachungaji waliopungukiwa na ufahamu. They all turn to their own way. Wote wamegeukia njia yao wenyewe. Each seeks his own gain. Kila mmoja utafuta faida yake mwenyewe. Come, each one cries out. Kila mmoja hulia, Johnny. Let me get wine. Tupate mvinyo. Let us drink our fill of beer. Hebu tunywe kileo sana. And tomorrow be like today. Na kesho itakuwa kama leo. Or even better. Au hata bora zaidi. That is what is happening in the church. Hicho ndicho kinatendeka kwa kanisa. Jesus called the disciples. Yesu akaita wanafunzi. Jesus was walking to the Mount of Olives. Yesu alikuwa akienda kwa mlima wa Mizeituni. And the disciples followed him. Na wanafunzi wakamfuata. They said, Lord, Rabbi. Wakasema, Bwana, Rabbi. Look at the temple buildings. Tazama majengo ya hekalu. Look at the architecture, how beautiful. Tazama ile marembo yake, jinsi ilivyoundwa. Look at the precious stones. Tazama yale mawe ya dhamani. That were used to adorn it. Ambayo yalitumiwa kuyarembesha, kuipamba. To beautify it. Kuipamba. To decorate it. Kuirembesha. The Lord looked down. Bwana kaangalia chini. He almost laughed. Karibu angecheka. And then he turned to them. Alafu akawageukia. And he broke their hearts. Akavunja mioyo zao. He said, Akasema, do you see these buildings? Je, mnaona hayo majengo? They will be brought down. Yote itabomoshwa. And no stone will be left on another. Na hakuna jiwe litakaloachwa juu ya jiwe lingine. And then they were shocked. Halafu walishangazwa. They said, why would it come down? Wakasema, yawezekanaje itakujaje chini? They said, oh, now we understand. Wakasema, sasa tuelewa. It must be that he is speaking of his second coming. Lazima iwe ananenea kuhusu kukuja kwake kwa pili. And the end of the age. Na kuhusu mwisho wa nyakati. So they came to him, the Bible says in Matthew 24, and they came to him privately. Biblia yasema katika Mathayo 24, nao wakamjia faragani. Privately. Faragani. The disciples. Wanafunzi. And he was sitting on the Mount of Olives. Na alikuwa ameketi pale kwa mlima wa Mizeituni. Master. Bwana. Rabbi. Rabbi. Tell us. Tuambie. When will these things happen? Haya mambo yatatukia lini? And what will be the signs of your coming? Na je, ishara za kuja kwako zitakuwa zipi? And on the end of the age. Na kuhusu mwisho wa nyakati. And he said, look. Na akasema tazama. Be careful. Chungeni. Make sure. Hakikisheni. And he used the word you. Na alitumia neno ninyi. Privately. Faragani. Make sure nobody deceives you. Angalieni mtu asiwadanganye ninyi. Because some will come
claiming I am the Christ. Maana wengine watakuja wakidai mimi ndiye Kristo. And they will deceive many. Na watawadanganya wengi. There will be many false prophets. Kutakuwa na manabii wengi wa uongo. And they will deceive many. Na watawadanganya wengi. Because of the increase of wickedness. Kwa sababu ya ongezeko la maasi. There will be the falling away from true faith. Kutakuwa na kuanguka kutoka kwa imani ya kweli. In other words, kwa maneno mengine, there will be apostasy. Kutakuwa na mwanguko wa imani. And the love of most, na upendo wa wengi, will grow cold. Utapoa. Make sure nobody deceives you, okay? Angalieni mtu asiwadanganye ninyi, sawa? The disciples, wanafunzi, are those not the symbolism of the pastors? Je, hao sio ishara ya wachungaji? It is the, is that not the symbol of the wachungaji, the shepherds? Je, si hao ndio ishara ya wachungaji? Is that not the symbol of the priesthood? Je, si hiyo ndio ishara ya ukuhani? You know, they were walking with Jesus. Waona, walikuwa wakitembea na Yesu. Is that not the symbol of the elect of God? Je, si hiyo ndio ishara ya wateule wa Mungu? Which means the Lord was saying, kumaanisha Bwana alikuwa akisema, that in the dispensation right before he comes, ya kwamba katika yale majira kabla ya kuja kwake, there will be, kutakuweko, such a tremendous deception, na udanganyifu wa ajabu mwingi, and it is incredible, na haiaminiki, because he is talking to the disciples, maana anawanenea wanafunzi, who knew his voice, ambao walijua sauti yake, who knew his position on sin, ambao walijua nafasi yake kuhusiana na dhambi, who knew his position on the word, ambao walijua nafasi yake kuhusiana na neno. They had walked with him well enough, walikuwa wametembea na yeye vyema ya kutosha. When you walk with somebody for a long time, wakati unatembea na mtu kwa muda mrefu, you don't have to see them with your eyes, hauhitaji kuwaona kwa macho yao. At times you just hear him knocking on the gate, wakati mwingine unasikia tu akibisha kwenye lango, and you ask, is that Pastor John? Na unauliza, je, huyo ni mchungaji John? By the voice alone you know whom it is. Kwa sauti peke yake unajua huyo ni nani. They knew his voice. Walijua sauti yake. They had walked with him. Walikuwa wametembea na yeye. They knew his ten. Walijua msimamo wake. They knew his mission. Walijua huduma yake. They knew his renunciation of sin. Walijua kukana kwake dhambi. But he told them, lakini aliwaambia, that they were going to be deceived. Ya kwamba wanaenda kudanganyika. Not only about his person. Na sio kuhusu tu utu wake. That somebody would come to them, ya kwamba mtu atawakujia, and claim is the Christ, na adai yeye ndiye Kristo, and they would be deceived, na watadanganyika, on the message of the Christ, kuhusiana na ujumbe wa Kristo. And that is true. Na hiyo ni kweli. That is true. Hiyo ni kweli.